lakini kasema wale ni kwamba sisi ni mbadilifu kwa project ambayo tunataka kufanya kwamba hiyo siku ya wanandoa. Siku ya wanandoa tukaitengea muda. Yaani siku kabisa kwamba toka asubuhi kwa na activity fulani pale mafundisho na baada ya kisa takatifu wasipofuata kana wanandoa kwa nao Msimbazi hapa. Hapo ndio kanisa sasa. Hiyo ni idea ambayo ni. Katika mwaka mpya kati yote kwa hiyo tunaweka identity fulani. Ni good idea. Yeah. Situko ready, sio tu. Eh, sasa ndio lazima tuikae tuende kuendelea. Kumuona baba askofu, kumuona wahusika tunakasema. Baba yetu akawa yote makundi kundi la wanandoa limesaulika. Kwa hiyo wanandoa ndio unasema nini? Miito, miito inatoka huko. Bali sura ndani wote wanatoka huko. Lakini kwa baba askofu inabidi akae nao na askofu pia aweze kufanya mafundisho. Leo mafungo kwa wanandoa basi na kwa pamoja na nini? Ni matumaini yangu kutoka ujambo msikilizaji wa Radio Tumaini na kwa jirani popote unaposikiliza, ninapokualika katika wasaa mzuri wa kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, tukizungumza na wana Nyumba Aminifu na kwa namna pekee tazungumza na Bwana na Bi Pasco Maziko ambao wako katika studio hizi za Radio Tumaini, tayari kuendelea kukufundisha wewe na kukujuza hasa katika kubaki katika Nyumba Aminifu. Naitwa Jonal Ivet Libongi, ni mdogo kati ya wadogo wote. Yaani kwambia falsafa ya ufagio ni unyenyekevu kwa wenzetu Bwana na Bi Paulo Mfungayo pamoja na Agnes Rombasti. Tunakualika sana sikiliza kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Na moja kwa moja basi ni mwalike Melania aweze kutufungulia kwa sala katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Karibu sana Melania. Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, usene nyoyo za waumini wako, uwatie mapendo yako, peleka Roho yako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na ile Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na msikilizaji, na kwa sala hiyo ndio tumeanza kipindi chetu hiki cha Nyumba Aminifu. Na moja kwa moja basi ni mwalike Pasco Maziko atufanyie marejeo ya kipindi kilichopita na kisha basi tuendelea na mada ipi katika siku ya leo. Karibu sana Pasco. Asante sana. Ya basi msikilizaji wa Radio Tumaini, tunaendelea ni juma jingine tena katika mwendelezo wa mada. Tunasema ni semina endelevu kupitia radio hii Tumaini. Juma lililopita tukiwa katika eneo la miito tuliona sana, tulizama kabisa, tukatafakari juu ya wito mtakatifu, hasa ule wa sakramenti ya daraja takatifu la upadre, na tukagusa kidogo hapo kwa watawa. Kulikuwa na maswali mengi, kulikuwa na mjadala, lakini kikubwa ilionekana ni kwamba huyu mpako mafuta tangu Bwana Yesu Kristo alipotolewa kule hekaluni alitakasa kanisa na mapadri, maaskofu na mapadri wote, aliwatakasa kwamba katika utumishi wao wanakuwa ni mawakili wake, wao ndio wanamwakilisha Kristo mwenyewe katika shughuli zote kama makuhani, manabii na wafalme. Na tulisoma kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5, na msisitizo ukawa kwamba inaendelezwa kazi ya uinjilishaji, kazi ya umisionari, lakini kukiwa na mamlaka kamili, kwa sababu Kristo aliwapatia mamlaka kamili mama chini ya Baba Mtakatifu wa kwanza Petro, kadiri ya Injili ya Yohani sura 21 ukianza aya 5 na kuendelea. Petro aliulizwa, Petro vipi, Simoni mwana wa Yona unanipenda? Akasema nakupenda Baba. Anamwambia haya, chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu, wachunge waongoze hawa, wapeleke kunako stahili, kwa sababu mimi ndio njia na wewe mamlaka nimekupa. Tukaona hayo mamlaka, jinsi Kristo mwenyewe alivyopatiwa mamlaka kwa Injili ya Mathayo sura 28 aya 18 hadi 20, kwamba mamlaka yote
Kristo mwenyewe kwamba ninawapa mamlaka haya basi mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza, lakini zaidi ya hivyo aliwapa pia mamlaka ya kuondolea dhambi. Tukaona kwa injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 21 hadi 23. Sasa hiyo yote tukaona kumbe hawa makuhani lazima tuone kwamba ni watu tunaowahitaji sana katika kanisa. Huwezi kuongea kanisa bila mapadri, huwezi kuongea kanisa bila hizi kazi ambazo ni zake Kristo mwenyewe zikiwa zinaendelezwa. Kwa hiyo tuliona hayo na tukaona nafasi yao, lakini kulikuwa na maswali liko kutenda dhambi. Basi hicho ndicho ambacho tuliona sana katika lile juma lililopita. Lakini leo Melania, leo kwa vile ni Jumatano, ni siku ya Jumatano ya majivu, tunapaswa pia kugusia siku hii ili watu waweze kufahamu nini maana ya siku ya Jumatano ya majivu, bila kusahau kwamba ni amri ya kanisa. Amri ya kanisa. Jumatano ya majivu ni mwanzo wa kipindi cha Kwaresma katika kanisa. Ni ishara ya kuanza kwa siku 40 za tafakari kwa undani wa fumbo kuu la upendo wa Mungu linalofunuliwa kwa kujitoa kwake na kufa msalabani, kifo cha aibu. Ili kuchukua aibu yetu, mama kanisa anatupatia kipindi hiki ili tuweze kutafakari njia na mienendo yetu. Katika hili basi, hata pale tunapopakwa majivu, tunaambiwa kuwa sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Wito huu wa jumla wa kila mmoja, kwa mfano leo tumeitwa kutubu na kuiamini injili. Ndio, na shukuru sana Pasco unapozungumza juu ya hilo. Melania amezungumza kidogo hapa kwa ajili ya tumeanza kipindi cha Kwaresma kitaendelea, lakini wenye wataalamu wa baba wa kanisa mafundisho wanasema ni kipindi cha toba, msamaha, kipindi cha mazoezi ya kiroho, sala, kipindi cha kufanya matendo ya huruma. Na pia basi tunashukuru sana kwa yale ambayo anatuongoza siku leo, hasa kwa maneno ya mwanzo alivyo na tafakari sana. Wewe Bwana uvipenda vitu vyote, wala ukichukii kitu chochote unachokiumba. Kumbe maziku Mungu hajakuchukia. Melania, yale maneno. Anasema kwa mfano Isaya sura ya 49 aya ya 15 hadi ya 18, anasema hivi mama anaweza kumsahau mtoto anayemnyonyesha? Hapana. Anasema inawezekana ikatokea wapo wa mama wengine mkanao. Hapana, kwa sababu hata unajua kile anasema bado hawezi kumsahau. Hawezi kumsahau kwa sababu hata ukiangalia wale wenzetu ambao kwa bahati mbaya tunasema kwamba wana akili nyingi. Hawezi kusema kwamba kichaa, wana akili nyingi. Akikana mtoto wake anamwacha pale, utaka kumchukua nenda kama unajua ni mtoto afu uone. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hata kama basi ikitokea akapatikana hivyo, ingawa sio rahisi kwa mama nyonyeshaye akamsahau mwanae, anasema hata kama ikitokea basi akamsahau, mimi Mwenyezi Mungu sitakusahau wewe. Kwanza usiogope, niko pamoja na wewe, wala usikate tamaa. Ndiyo, kwa hiyo kwa mwaliko wa siku leo basi tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila mmoja ajaribu kuzingatia mazoezi yale yanayosema njia ya msalaba, sijui kila Ijumaa, kusali, matendo ya huruma, toba, msamaha, huruma. Kuna watu ambao bado hawajasameana mpaka sasa hivi tunavyozungumza, katika tumeingia katika kipindi cha Kwaresma. Anyway, hawajachelewa. Hawajachelewa. Maana yake leo ndio tunaanza tu. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tunapoianza hivi, wewe urudi uamini kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini ukumbuke kwamba tuko safarini. Huku mavumbini tutauacha huu mwili. Ila roho hii ndio ambayo tunaipigania. Ndio, na tukumbuke kwamba mababa ametuandalia ujumbe mzuri. Wanasema ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ujumbe kwa Rais Mbaza Maskofu mwaka huu.